Hello guys, leo tutajifunza Photoshop for beginners, kwamba leo ndo tutapofungua darasa letu, kwamba kujifunza Photoshop ni nini, jinsi ya kuitumia. Tutajifunza tools zote za Photoshop na jinsi ya kuzitumia na kila moja na kazi zake. Unaweza ukai download kutoka kwenye link tofauti tofauti. Zipo linki kama JTIN to PC, zipo kama portable zip, zipo version tofauti tofauti. Leo tutaangalia one of the version ya Photoshop, so na tutaangalia tools, tuzijue kwanza tools zipi zinafanya kazi gani, tunawekaje project na kitu cha namna hiyo. Okay, mimi nishaifungua hapa, naweza kaifungua kama hivyo. Tools zako, kunakuwa na tools aina mbili. Kuna tools zinakaa mkono wa kushoto. Hizi ndo tools, main tools ambazo zitakazozitumia kwenye software yetu ya Photoshop. Then upande wa kulia huku, kama unavyoona huku, huwa kunakaa sometime kuna kitu kunakitumia kinachoitwa layers. Layer huwa zinakaa, utakapoweka new project utaona. So kitu cha kwanza tutajifundisha jinsi ya kufungua new project. Kuna njia nyingi sana za kufungua new project. Njia ya kwanza, unakuja kwenye faili na click faili, unaenda kwenye new. Ukiklik new itakuja details hapo, useti new project yako. Hapa kuna width, kuna height. Unaweza ukachagua, je, project yako niweke ukubwa wake iwe kwenye mfumo wa pixel au sentimita au mita. Wengi hutumia pixels. Pixel tunatumia labda kwa vipimo vya kuposti, labda unataka project yako, mara nyingi tabia hizi mtandaoni, labda kuposti Facebook, Instagram, WhatsApp, unatumia width ya 1000 kwa 1000. So kukariri, lakini maki project utatengeneza kutokana na wewe, uhitaji wako, unataka itumike wapi. Inaweza kuwa ni brochure, code. Size ya project inabadilika kutokana na wewe uhitaji wako. Then uta click okay. Pengine pote unapacha kama palivyo. Uta click okay. Project yako itafunguka. Upande huu kuna tools. Upande huu kuna layer. Cha kwanza kabisa, utakapokuwa umeshafungua new project, kitu cha kwanza cha kufanya natakiwa unlock layer. Maana yake utai double click layer yetu hii hapa ku unlock. Double click kitu cha namna hii, utabonyeza okay. Hapo tayari umesha unlock layer, unaweza kuifanya kitu chochote. So hiyo guys ni njia ya kwanza ya kuingiza project yako. Njia ya pili, unaweza ukatumia shortcut, ukabonyeza control n, uweza control plus n, inafungua kama pale tulipofungua, una set, then utabonyeza okay, project yako ita load hapo. Then guys, tuangalie tools. Hizi ni tools zokazi arrange kwa arrangement yote unayotaka, but arrangement hii hapa kwa mimi waga naona iko good. Okay, tools ya kwanza hii inaitwa move tool, inaitwa move tool. Tools hii hutumika kumkishika kitu chochote na kukimove. Ukishika kitu chochote na kukimove, kwa maana unaweza ukashika layer ukawa na imove. Kwa hiyo ni kazi ya move tool, hiyo ni kazi ya move tool. So guys, hii ni move kama move. Unaweza ukashika labda kwa, let's say umechora shape, umechora shape. Unaweza kuchora shape, layer mpya shape itatokea huko. Unataka umove hii shape kutoka hapa upeke sehemu nyingine, so unaweza ukachukua move tool ukaimove. Okay, hiyo ni one of the tools. Hii ni tools ya kwanza, simply kazi yake ni move, kumove kitu. Okay, ni tools ya tatu ambayo ni lasso tools. Let's say unaingiza new project here. Oh, sorry, weka new project ambayo ni project ya picha.
ambayo unataka, unachagua picha yako ipo sehemu gani, either ipo kwenye desktop, then chagua file lolote. Unaweza kwa browse kwa njia hii kuingiza picha, au zipo njia nyingi zaidi, tutazidi kuelekezana mbeleni hapo soon. Then kwenye desktop unaweza kuchagua picha yote unayotaka kuchagua, kuingiza project. Tarodi itaingia. So tools hii, tools ya tatu ni Lasso tools, ambao ndani ya tools hii kama ukiright click ukaziona na tools zingine zilizopo, ambazo tools ya kwanza ni Lasso tools ya kawaida, tools ya pili ni polygon Lasso tools, tools ya tatu ni magnetic Lasso tools. Hii ni mojawapo tools muhimu katika Photoshop ambayo hutumika mara kwa mara. Let's see, tuone tools ya kwanza ambayo ni Lasso tools ya kawaida, matumizi yake. Hii ukisha select hapo, una click button ya kawaida kwenye mouse, then una hold na kuvuta na kuchora freehand. Kwa utakata simu huku unapachora freehand, then utaachia, itakuja selection kama hivyo, then utabonyeza button ya kufuta, ya ufutio, ya backspace, utakuwa umefuta kama hivyo. Kwa hii ni moja wapo ya tools ambayo ni tumika kama Lasso tools, yani background eraser au selection tools, unaweza kutumia kuselect afu kitu kwa kifuta kama hivyo. Okay, ukitaka kudeselect una right click, naambia deselect. Tools ya pili katika hapa hapa inaitwa polygon Lasso tools. Hii ndio tools ambayo hutumika mara kwa mara kwenye kukatia picha yenye mapembe mapembe. So kabla ya kuikata picha, uta zoom kwanza picha yako kwa kutumia zoom tools ambayo ni hii hapa. Kisha i zoom, una click kwenye picha yako, una click kwenye picha yako, uta zoom picha mpaka itakapokuwa kubwa sawa, sema ambapo utaona wewe unaona vizuri, una uwezo wa kukata. Then utachukua tools yako ambayo ni Lasso tools, na pia utaanza kukata picha yako kwa ufasaha. Utakata kuangalia sehemu zenye mapembe, utaenda nakata kiufasaha kwa kutulia. Kama ukitulia na hisi utatoa kitu bomba. Kwa hii ni kazi ya hii tools, kwamba wanaweza kwa general, kazi ya tools hizi za Lasso tools ni kukata au kufanya selection ya sehemu mbalimbali. Okay, kama ukimaliza unazunguka, unakuja unaizunguka ile sehemu ambayo unataka uikate uitoe, na kuja mpaka pale ulipoanzia una click. Na itatokea margin ya selection kama hivyo, utabonyeza button ya backspace ya kufuta, utafuta. Then uta right click kama kawaida, tuambie deselect. Hiyo ni kazi ya hiyo tools ya Lasso tools. Nadhani tumeelewana. So hapo hapo kuna tools nyingine ambayo inaitwa magnetic Lasso tools. Kama hii inataka kufanana fanana na ile polygon Lasso tools. Tofauti yake ni kwamba yenyewe inaenda inajipitisha yenyewe sehemu zote ambazo inahisi kuna pembe pembe. Kwa bila wewe kuselect, yenye inaweza kuwa inajipitisha automatically sehemu ambazo zina pembe pembe kama hivyo unavyoona, then ukaja ukakata picha yako. Kata kama hivyo. Hiyo ni kazi ya hiyo tools. Okay, unaweza ukadeselect. Nadhani tumeona kazi za Lasso tools. Okay, tools inayofuata hiyo hapo ni quick selection tools. Tools ambayo tunatumia kuselect kitu quickly. Let's say umeselect, hiyo kazi yake ni kufanya selection, kama selection unataka uselect huyu mtu kwa haraka, unaweza kutumia hii tools. Unaona jinsi na kutumika kuselect. So hii ni kazi ya tools ya quick selection. Then unaweza ka delete, unaweza ka control Z ku undo, au kaja hapo kwenye edit, step backward, itakuwa ina undo. Okay.